Iradi kutokana na taarifa hiyo. Na tukiangazia tu taarifa nyingine ni kwamba mtazamaji, imeanza kubainika kuwa huenda polisi walimkamata mshukiwa Sie kwenye sakata ya milioni 12 na ulanguzi wa dawa za kulevya mtaani Ngara, kaunti ya Nairobi. Maafisa wa polisi walidai kumkamata Teresia Wanjiru na bidhaa hizo haramu, lakini sasa familia yake na majirani wanaeleza jinsi polisi walivyomkamata mwanamke huyo baada ya operesheni kukamilika. Anaarifu mwanahabari wetu Mpekuzi Brian Obuya, ambaye amekuwa akilizamia swala hili. Maafisa wa DCI walianza kwa kutoa taarifa kuwa mwanamke huyo Teresia Wanjiru aliendesha biashara ya kuuza mihadarati na utakasaji pesa kwenye mtaa mdogo wa Ngara hapa jijini Nairobi. Polisi wanasema ithibati yao dhidi ya mshukiwa ni mabunda ya noti za thamani ya shilingi milioni 13.4 pamoja na magunia 26 ya misokoto ya bangi. Meza ya upekuzi ya NTV ilifika katika kitongoji hicho na kubaini kuwa mshukiwa anayekula maharagwe korokoroni Teresia Wanjiru alikuwa mhudumu wa hoteli. Binti ya Sheila, ambaye ni kitinda mimba, anadai mama alitiwa mbaroni wakati wakiwa katika shughuli za kumsaidia kuendesha kazi hotelini ambapo amekuwa akifanya kazi kwa miaka mingi. Sheila anadai polisi waliomkamata mamake walikuwa na njama. Kakuta hapo nje kwa gate, watu wamejaa. Rafiki yangu mwingine hapa akakuja akaniambia mamako ameshikwa huko ndani. Mimi nikashtuka, nikashindwa ameshikwa juu ya nini, na nimemwacha kwa hoteli akipika chai. Walikuwa wanajua kwenye wanaenda. Wakavunja wakapata kitu walipata. Shida ni hawakupata mwenye walikuwa wanatafuta. Sasa naona ni kama wana flex mama yangu kwa history. Huyu mama anakuwaga anafanya kazi na sisi, tunakuwaga na yeye ndiye anatupiga chai saa nyingine. Kama nikikosa kupika kwa nyumba yangu, naweza kula chakula kwao. Mama yao, watoto wangu walikufa. Faili iliyopo makao makuu ya idara ya ujasusi inasema kuwa mlanguzi anayetafutwa anajulikana kama Nancy Kigunzu, anayetajwa kuwa mwanamke pandikizi mwenye umri wa miaka 46, mzaliwa wa kaunti ya Vihiga mwaka ukiwa 1977. Picha hii ipo kwenye orodha ya faili hiyo, picha inayosemekana kuwa ni ya Nancy Indoveria Kigunzu, mshukiwa anayesakwa na polisi na aliyefaa kukamatwa kwenye operesheni iliyomnasa Wanjiru. Sasa kisunzi na madoadoa ya utepetevu kimeanza kuitembelea DCI baada ya kubainika kuwa waliwahi kumshika Nancy Kigunzu awali. Je, iweje wakose kumtambua mshukiwa aliyewahi kukamatwa Septemba mwaka jana? Mwenye alikuwa anatafutwa ashawaishikwa tena. Different person, different everything. Kutoka body structure, body color, hawafanani. Mama yangu ameshukwa. Nini akona gray hair. So yu naweza shindwa kudistinguish kwa mtu mwingine mwenye ana gray hair. Yes, ni simple sana. Maswali magumu hata zaidi yanaibuka baada ya taarifa kuibuka kuwa mmoja wa watoto waliokamatwa Jumatano ni mwanawe Nancy Kigunzu, ambaye ndiye mshukiwa mkuu kwenye sakata hiyo. Na pia huyo kijana anasema huyo mwenye ameshikwa sio mama yake. Na bado wana insist. Jibu la swali la ni kwa nini polisi wamkamate mtu aliye hotelini kwake mita 250 kutoka kwenye nyumba iliyovunjwa na kufanyika msako lipo na kitengo cha ujasusi nchini. Kwenye faili yake, NIS inasema mshukiwa Kigunzu amefanikiwa kwa miaka mingi sana kuwashawishi polisi wa Central, Parklands, Kamukunji na hata makao makuu ya DCI kutomtia mbaroni. Ule mtu alikuwa anatafuta ni mwenye hiyo biashara. Na si umama. Umama ni maskini, hata anaga pesa. Hata sasa ukienda kwa kata mama yake yuko pale. Chocho wa huyu si yuko pale. Anti yake yuko pale na watoto wao. Na huyo huyo biashara. Wewe unamjua labda. Na huyo mwenye biashara. Mwenye biashara hata kama anakaa kwenye hii kijiji siwezi mugusa. Yeye ni sonko, nitakumguza namna gani? Nikajipigisha kisu ni uawe. Wewe usinilete hiyo maneno. Hata serikali yenyewe unaona inatumaga wale watu hawana nguvu. Inawacha wale wavigogo tu hivi. Wanapiga picha mbele, nyuma. Tunasikia uchungu sana, si mzuri. Kukamatwa kwa Teresia Wanjiru huenda kukaharibu uhusiano kati ya huduma ya ujasusi NIS na maafisa wa DCI,
huku ikionekana kuwa maafisa hao wa DCI wamekuwa na njama ya kumuondolea lawama na kumuepusha na mtego kigunzu. Teresia Wanjiru yupo kituo cha Muthaiga hadi Jumatatu itakaposikizwa na kupewa mwelekeo kesi yake, kwani ni kana kwamba anaubeba msalaba wa kigunzu. Brian Obuya, NTV.